Safara Gathimiti. Yes, I. Uko aje? Niko rua rara. Yes. Ni muda mrefu since tuonane. Hizi ndiyo mtu wangu. Mara ya mwisho ilikuwa ni lini? Ilikuwa 2012. Yeah. Nilisikia ulikuwa umekanjwa. Hizi ndiyo mtu wangu. Bora sana mtu wangu. Na bwana ulitoka huko? Kwa dry spell inaua wageni. Chai. Koko. Sisi hano mambo. Wageni wanakufa huko wakiohoni. Wewe Nganga unacheka nini? Vitu zingine haujui. Nigejuria wapi? Si basi unifunze yako kapati kadogo. I'm not good in teaching because I didn't go to school. Hukuenda shule na venye huo unatuchocha unajua kuongea English. Mimi. Si ndio? Mulitoa wapi hiyo maneno? Oh my goodness. Kila mahali kwa mitandao imeandikwa unajua kuongea good English. Mimi. Si ni wewe, kwani ni nani mwingine? Uliza mama yako, atakwambia. Oh God. Tuulize mamangu, kwani mlijuania wapi? Wewe mtoto mdogo, mimi niko 68, mama yako ni girlfriend yangu. Tulicheza naye disco. Press tunaelekea naona tukichapana kama huta behave. Siku soma shule sikubuki vile mtu ana behave. You are correct. So sometimes I behave like a donkey. I slap the devil out of you. Kama hujui kubehave kuwa ready kupigana, juu press tunaelekea haina mchezo. Nimekuonya mara nyingi sana. Mimi mabonebili tu nikipigana na wewe. Ujinyonge ama unyongwe.